Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watazamaji wetu wapendwa, leo tumebahatika. Tuko mbele ya mmoja katika wasomi wa Afrika Mashariki. Tuko mbele ya mzee wetu. Tuko mbele ya watu waliotumikia Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa zama hizi ni wachache mfano wake. Ni wachache kwa ilmu, ni wachache kwa maarifa, ni wachache kwa kubobea katika nyanja mbalimbali, ni wachache kwa uzoefu walionao. Habib Ahmad bin al-Habib Ahmad bin al-Habib Saleh Jamalullah. Leo tumkaribisha katika channel yetu ya Badawi TV, na sitokuwa na maneno mingi mbele yake, isipokuwa nitapenda yeye ili tuweze kumsikia, atueleze, atufahamishe. Mwanzo tukaribisha katika ukumbi huu. Ahlan wa sahlan. Nimekaribia inshallah. Na tuko pamoja. Naam. Asante sana. Al-Habib, napenda turudi nyuma katika historia yako. Turudi nyuma wakati wa kuzaliwa kwako. Kuna matukio gani ambayo kwamba yanakuhusu wewe na matukio gani ambayo kwamba yanamhusu Al-Habib Ahmad ambayo kwamba ndiye mzazi wako? Kulitokea nini siku kama hiyo ya kuzaliwa kwako? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hakika tarikhi yangu ya kuzaliwa ina sehemu nyingi. Ina sehemu za kinyumbani, na huwa ni mambo ya kinyumbani, si dharura hata yazungumzwe yakiwa ni mambo ya kinyumbani, isipokuwa huya haja, japokuwa ni kwa uchache yakazungumza. Hapa ninapozungumza, tulikuwa tuna mashangazi wengi. Mdogo wao kabisa alikuwa ni Hababa Fatima bint al-Habib Saleh bin Ali Jamalillah. Na haya ni mazungumzo ya kinyumbani, lakini hayapingi hata kutoka nje, sababu si siri maalum. Hababa yetu huyu Hababa Fatima alotangaa kwa jina la shangazi mtoto, manake alikuwa ndiye mtoto kabisa katika akhawati zake. Alikuwa hakujaliwa kuzaa. Akamwambia mzee, yani alwalid, Habib Ahmad Badawi ambaye ndiye babangu, akamwambia nataka unipe na mimi kijana wa kubuni. Mzee Habib Ahmad Badawi akamwambia vijana wako tele, tukua mtakae. Akamwambia kweli najua wako tele, lakini nataka huyu unihusishe. Mungu akujalie upate kijana, unipe mimi, ni wangu. Siku hizo alikuwa mzee Habib Ahmad una safari ya al-Hajj. Kamba basi inshallah hata tuenda safari ya al-Hajj, Mwenyezi Mungu atajalia khairi. Kwa ufupi likawa alolitaka Hababa Fatima mwenye Badawi, yani alwalid, akaenda al-Hajj. Kwa hadithi ndefu sana na zituko za ajabu sana, hapa haiyawa ni mahala pake kuzungumza, kuliko kwa pengine kwa mbeeni tutayazungumza, kwa sababu ni mazungumzo ya kielimu, ni mazungumzo ya kimasomo. Lakini hata haya mambo ya kwa mnyonyoro au cheni. Alwalid al-Safiri kaenda al-Hajj, alimtukuzie Sharif Saidi na Said Muhammad Shatiri. Hawa ni wakweze wameoa binti Habib Ahmad Badawi. Nizake al-Hajj, Mwenyezi Mungu katia kabuli. Mamangu akashika mimba. Hapo ni mwaka gani pengine tuweze kutasawar? Hapo ni katika siku za 1358 takriban kuzaliwa kwangu. Kwa vile au kwa yaule kwamba Al-Habib Ahmad kufa kwake ilikuwa ndio kuzaliwa kwangu, ni rahisi kuzijua tarikhi. Hata huwezi kuipenya ukaijepa ile tarikhi, sababu iko kabrini kwenye mashahadi. Almuhimu, mamangu akapata mimba, na kabla hapo mamangu hasa nilikuwa na ndugu zangu mama na baba. Naam. Wa baba tu, kama kina Habib Ali, Sharif Dini, ndio mkubwa wako. Hao ndio mkubwa zangu kabisa. Sharif Khatami, hao walikuwa ni tumbo la Bakathir, na wengine tumbo la Al-Amudi wa hakadha. Na wewe mamako ni tumbo gani? Mimi mamangu ni tumbo la Abthani. Al-Abthani. Alitoka Mkela. Ndio.
Siu. Mashallah. Sasa wakashukia Amu, akaolewa mamangu na Habib Ahmed Badawi, akawazaa alowazaa. Yani mimi nalikuwa na Sofia na Hassan na Mustafa na Mwenye Karama. Hawa wane walikuwa ni mama na baba. Hao wote walikuwa ni kubwa zako? Taban. Wewe ndo ulikuwa mwisho kwa Mimi nilikuwa ndio tumbo la mama akiitwa mama? Naam. Mama Bark. mama Barke binti Muhammad bin Jamil al-Abthani. Mpaka leo wajomba zangu wapatikana sehemu mbali, haswa Tanzania, Dar es Salaam na Morogoro na Tanga. Asli Mukalla. Silo toka Mkalla. Ndio. Mashallah. Shukrani sana. Mazazi yangu ilimfanya mzee wake zake wote wakubaliane kuketi mahala kulingana na sharia ya kila mtu kupewa siku yake. Wenyewe walihisi kwamba mzee sasa huko katika hali si ya kupekwa huku na huku, bora tuamue aketi mahala pamoja tu sasa. Naam. Kwa mke wake Khali Kamari katika hali la Amudi. Naam. Mauke na mzee mwenye na Alhabib Hussein na wanawake. Ikawa watu wote wako kule, wake zake wote wako kule, bighadhi nadhar, bila kuangalia wivu au. Sasa ilikuwa ni hali ni kumwangalia hali yake tu. Yasemekana watu walikuwa wakilia sana, na ile hali alikuwa nayo yalikuwa ni hali yaonyesha kwamba haya ni maradhi ya mauti, hali yake na mwendo wake. Lakini alikuwa na fahamu yake na uzima wake, na akiwaona watu ungia wakitoka kwa ajili kumwangalia, taban kwa uzee wake na cheo chake na tangamano lake, ilikuwa waume na wanawake ungia, na kila wakiingia wakimuona huwa wakilia, kana na yeye mwenyewe pia alikuwa ameitambua kuwa uko katika hali ya maradhi ya mauti. Aliwaambia vijana zake, msilie, insha Allah taala mtawatia ishara mzuri. Naam. Almuhimu siku zikapita, akafariki alfajiri. Wakati huo kulililiwa, ndio watu walilia sana, na hii ni desturi ndio ya wenye kufiliwa. Lakini kile kilio kilishtadi na mamangu na tumbo la mimba, nikazaliwa mimi. Kitu ambacho kwamba kisharia hakikumsumbua mamangu, hukumu ya eda lilimalizika eda kwa kuzaa. Sasa hapa pana tofauti tu chache ambao kwamba haiathir, ima nalizaliwa kabla ya hayafa au baada ya kufa tu, au baada ya janaza kutoka kwenda msikitini, au baada ya kutoka msikitini. Almuhimu ilikuwa ni wakati mfupi sana baina kufa kwake na eda la mamangu. Walobaki wote waliketi eda la kisharia kubwa, lakini mamangu lalimalizika pale pale kwa kuzaa. Alirukwa na nikawa siko nyumbani pale, nyumba ya Amati Zainabu ya Khali Kamari, ile ambayo kwamba walikuwa wamekusanyikana wote. Nikatolewa mimi, nikapewa Mshambara. Mshambara ili akuangalie, anishike, ndio akuye maarufu Mwajuma. Hata kina Abdurrahman Badawi mamao na Tuma Khamisi na ni jamaa ni ukoo mmoja, ndio ulikuwa maarufu pale Riyadha. Huyu Mwajuma akanipokea na akawanisondesha. Kitu kileta baadhi ya ajabu, huyo mtu hana kijana. Ilikuwa yeye kukusondesha, ilikuwa yeye kutoka maziwa, lakini mimi nalisonda kwake mpaka kawa hutezwa shere na wendani wangu. Huteza pale kawa ndani, muda huwawata kakimbia kenda kusonda kaya kwa kia ushika bubu au titi au sonda. Hoyo mama yangu hata sihisi
kwamba kuna jambo la ajabu zaidi. Hiyo ni ya kwanza. Ndio. Ya pili, baada ya kutukuliwa mimi kuwekwa kwa Mwajumwa, ndio, wakaya watu wa Moi kunitaka. Takriban ilikuwa wiki mzima silali mahala pamoja. Kila mmoja hukutukua kwake kiti na wewe, kimaliza huyu huenda tupe sisi. Kiewa na Moi mzima wakati hono. Katika hao ni kina Maganzel. Kina Ganzel, ndio. Shangazi Maembe, Kale Maembe. Akaya kwa shangazi na mtaka. Akaya Amina. Pale jirani ya kina shangazi Maembe pale, Mtamwini pale. Na yeye kanitaka. Ndio. Akaya atia. Trabad pia kakutaka. Waka hukutukua pia na wao. Kila mwasi Mtamwini kwa kina mmaa alikuwa maarufu. Watu wengi wakiewa pale. Kina Basalama na wengine kutoka Pate. Na mimi kawa huyewa pale. Kila siku nyumba mbali. Nikiewa. Nakumbuka katika walonitukua ni Badi Ngalawa. Hao kina Ganzel. Naam. Kinaambia mimi ni mkubwa wako. Na alikuwa mtu wa sadiki kwa ile kimo chake na mwili wake. Na wewe mtukua mwenye baba toka kofu mwenye Badawi. Ilikuwa kama ajabu. Kinaambia mimi ni mkubwa wako, mimi kutukua. Kikupeka nyumbani kwa Kale Maembe. Alikinitukua Riadha, kaniita mpaka Mkomani pale Mbeya, msikiti wa Mwalimu Hamidi. Hamidi. Nikaishi. Wakaya Wangazija pia na wakakutukua. Wao walinitaka kunisomesha Qur'ani. Kama jamaa zetu, kama arhami zetu. Kwa sababu mwenye Badawi alikana na Wangazija. Naam. Wakaya wakamwambia mwenye darusi, sisi tuleika nadhiri, ukijana tumsomeshe sisi. Habibi darusi kilugha yake hakushangaa, aliambia hondrie mtukueni. Kusomesha na Wangazija. Mwalimu gani? Mwalimu Bini ndio kusomesha. Siku hizo kuna Mabudu, kuna Madali Abu, kuna yani mwane Sheikh Abdul Latif na yeye mwenye Abdul Latif. Wote hao ni walimu wa kusomesha Qur'ani. Walikisomesha Mabatini. Mtaa wa Mabatini. Ni pale maarufu. Lakini kile chuo kilikuwa cha mabati. Na mtaa ukamkuliwa mtaa wa Mabatini. Chuo cha Mabatini. Ndio. Lakini walinisomesha kiasi cha kuweza kuwapa yamini tu, wallahi tulimsomesha. Mashaallah. Lakini nalikuwa mkenge. Kwa lugha kisasa. Toro tena, mtoro adui. Jana kitaka kunishika, tayari kupigana nao. Takikurudi. Manake walikitolewa vijana kunizengea. Na walikuwa wao mahala pangu ni Pwani, kuweza mashua. Ni Minazini, kupanda minazi, kwenda ndege au posta pale Mkunguni pale. Tukiwapiga ndiwa pale. Ndio kastampa. Kamzengeeni huyo, basi takuwa kushikwa tu pale. Na tatizo kubwa lilokuweko ni kwamba shangazi huyo alionitaka aliyemuomba tangu mwenye Badawi aliingiwa na mushkili mkubwa kusomesha. Ataka nisomeshe, lakini kwa ile mahaba yake na kunitaka kwake, msimpigeni huyu, sitaki kupigiwa huyu. Sasa utasomeshwa yeye bila sasa kuna ruhusa kudaro. Lakini nalizidi utoro wangu. Manake nakumbuka kama hiyo mwanzo kusomeshwa alfabeti kwa jasi, ile maandishi ya wino wa toka jasi katika ubao. Sikuimaliza alfabeti na iliyotupia wenyewe mbao zao, wakachoka nami kukuandama na kufuata na kukuetea wanafunzi kuulizia. Kawa ushikwa kishikwa mpaka wakachoka tena. Mwisho zilozuka za tofauti za Mabatini, zilowapa watu wa Mabatini kuondoka kuya Mambrui. Ndio. Kwa zituko si mahala pake hapa. Ndio. Almuhimu kile chuo kikavundika.
mwenye darusi kanitukua kanipeka chuo cha bure. Alikuwa Ahmed Salmin Bagufa, msikiti wa Lwal Seif. Kile chalikitwa chuo cha bure sababu chalikilipiwa na wakfu kamishna. Mwalimu alikilipwa na wakfu kamishna. Jana soma bure. Hawatozwi peni la Alhamisi. Sisi tukisha tukaweka peni la Alhamisi. Ila likuwa sila lazima la khiyari. Nikasoma Lwal Seif. Kusoma kwa wenyewe pia kulikuwa ni ajabu. Manake mwalimu Ahmed Salmini alikiniweka ubavuni mwake akiniambia wasikize hao. Kama mimi sisomi, usikiza watu. Usikiza. Na sikumbuki kwamba mimi nasoma hata juzu ama. Kazi yako kwenda kusoma. Wala kule sikusoma kabisa. Isipokuwa ni ile alfabe tena kwa muda na hukuimaliza. Sikuimaliza. Chuo kikashangaa kaitwa Lwal Seif. Hapo ulipokuwa Lwal Seif kwa husomesha watu ulikuwa na umri takriban na miaka mingapi? Siwezi kukwambia bidhabti. Lakini bado ni kijana hata si balighi. Wewe balighi. Wasikiza. Mimi kama husikiza. Walikuwa kina Bwana Jao, Khamisi Abudi, kina Basalama, kina Abudi Hagani, kina Hasani Murshidi jamaa yetu le na wengineo. Chalikivuma chuo kile hasa baada kuondoka chuo cha Mabatini. Wakawa wanafunzi wengi wamekuwa wako pale kusoma. Nikaendelea siku za kuendelea, baba yetu akafariki, baba Nuru binti Habib Saleh alifariki Mambrui. Ndio sababu yeye alikuwa ni mmoja pia waliondoka. Watu Mabatini walipoondoka na akafariki. Mwenye darusi alikuwa kwa Mombasa, akae Mombasa, akae Mambrui. Huku ikaondoshwa mashua Amu mpaka Kikoni, kukapandiwa lori kukaendewa Mambrui kuzika. Takriban wazee wote, Habib Ali, Sharif Dini, Mwenye Khitami, Mzee Mwenye, Basani. Yani ilikuwa ule muhit mzunguko wa kwetu wote bado huko pale Riyadh. Wale jamaa waliposikilia Mambrui, mwenye darasa aliuliza Muthanna yuwapi? Aliniita Muthanna mimi. Ile Ahmad. Jamaa walishanga hawakufikiri kama atakuuliza kwamba nitaulizwa au nitatukuliwa mazishini kwa hali ya ujana. Ikawa mimi si kuwahi mazishi yale. Lakini mwenye kaniuliza kwa sheshegi. Na baada hapo naweza kwenda na mashangazi waliobaki wote na lingia kaburini mimi. Mashaallah. Shangazi Manrukia ulimzika mwenyewe. Shangazi Manrukia kwa kuniita mwenyewe. Shuka. Kwa kuita mwenyewe. Mwenye darusi. Mwenye darusi kuambia shuka wewe. Lakini shusha. Kurudi tu watu mazishini na chuo cha Mabatini hakiko ndio kapekwa Lwal Seif. Kurudi kutoka mazishini. Kurudi kutoka mazishini tu katolewa chuo cha Lwal Seif. Katolewa chuo cha Lwal Seif. Hapo na mkufahamu sasa. Mfahamu. Kwa yule sikuonekana mazishini, ikazingatiwa labda kama umbali. Kaondoshwa Lwal Seif, karudishwa Riyadh. Kawa mimi uko pale Riyadh. Niko Riyadh. Somesha. Kulikuwa kuna madrasa Najah. Kusomesha kwa mara kwanza Riyadh, aliporudi Riyadh mwalimu wako kwanza. Nalikuwa mimi nikisoma kwa mwalimu Ali Swabu, akawa mwalimu Bakari, pia kusoma kwake. Akawa mwalimu Said Umari, pia kusoma kwake. Watatu. Kwa kwanza alikuwa ni nani? Mwalimu Said Umari. Kabla haya mwalimu Ali Swabu wala mwalimu Ali Swabu alikuwa kitambo pamoja na mwalimu Said Umari. Kisha kwa yuo akawa mwalimu Bakari. Wote hao ndio kwao pamoja kusomesha. Pamoja kusomesha. Mpaka ngao pekwa kwenda kusoma khitima. Kwa hiyo uchenda kusoma khitima wewe hesabiwa mwalimu. Chochote basi wewe katika fungu la walimu. Nikaendelea nikawa nasomesha Riyadh, hadhara, maulidi, dasharia, burda. Sana tukiwa na burda pia. Na burda na almarhum Bahsan. Tukawa tuendesha hizo zetu. Sikusoma madrasa Najah. Kuwahi kabisa kusoma. Sikuwahi. Na
mwenye darusi alikuwa una tahafudh yule madrasat an-Najah, alikuwa hataki kwa hoja madrasa hii si yenu, mwaweza kuondoshwa, mwaweza kufukuzwa. Hii riadha mmemaliza, ndo ni hapa riadha. Na hakika walikuweko riadha. Mimi nimesoma riadha wakati hono, nimesoma kwa mzee mwenye, nimesoma kwa Said Hassani pale riadha kuna Rubati. ndani ya msikiti. Rubati jana likisoma juzu. Nilisoma kwa mzee mwenye, nakumbuka kama yeo na kesho. Fathul Qaribi hini, Burda, Hamzia, kasoma kwa mzee mwenye. Kwa Said Hassani alikisomesha riadha. Bahasani alikisomesha riadha. Mwenye Said Ali alikisomesha riadha. Mzee mwenye Sharifuddini, na kote hao nimesoma. Lakini masomo yangu yalikuwa ni hayo ya kuchokesha na kukimbia. Nikumbuka mzee mwenye mpaka alisikilia kuambia watu, msifuatane naye yule tawaribu, Utafanya na nyinyi mwe wakenge. Mwenye dini atuweke darasa kabla salati al-fajr. Ikawa mimi tamwambia shangazi, basi mitalala msikitini. Kawa hulala msikitini, tukiamshwa kabla al-fajr tumesoma. Lakini ni haya masomo si ya kufuza, ya kukata. Kwa Bahasani nakumbuka mmesoma Riyadhul Badi', mpaka Rahabia, mpaka Miqati. Kwa mzee mwenye fiqhi, Hamzia, nalikuwa na darasa za dhuhuri. Mwenye khitama ilikuwa saa 3 ya usiku kusomesha. Zote, yani ndugu zangu wote wamenisomesha. Mashaallah. Lakini msomesho wenyewe ni mutakati, kukata, si wa kufuza. Hukumbuki kwa hichi ulianza bismillah, sikumaliza kitabu. Huanza tu lakini humalizi. Nasomesha Riyadhul Badi' na marhum Bahsani, usikilia mlango wa janaza, wayo ile ada janaza. Shangazi kafanya mikate na chai kumaliza mlango wa janaza. Hoyo Nishakuhitimu. Said Hussein alinisomesha wakati nilipokuwa henda kusomesha madrasa. Sasa ilibidi kusomesha madrasa, na jamaa kanana tusimwambie mwenye ami. Kusomesha wapi? Madrasa Najahi, kumaanisha wewe hukusoma, lakini madrasa Najahi wewe umesomesha. Umesomesha. Ndio. Na sababu ni kwamba Said Hussein alisafiri na mwenye Said Umari kwenda Unguja kumpeka. Katindikia kule. Kakaliwa ikawa kuna kalimatia. Ikawa kuna faragha huku. Basi mzee mwenye kanambia ndo somesha. Mimi nimesomesha madrasa pamoja na Muhammad Sheikh, Mama Sheikh Alwali na mzee mwenye na khitama. Wakisomesha. Tukisoma khitima kila mwa shilingi. Ilikuwa khitima shilingi 4. Khitima. Mimi moya, khitami moya, mzee moya. Kichelewa tu, mbona tuetei bwana? Mbona wote sente? Shilingi. Mashaallah. Kasomesha madrasa. Ndio. Ndani kule. Kisa kaya na mwenye li kusomesha. Alikisoma madrasa, kafanya mwalimu. Na alikuwa mkali sana. Nyali. Siku moja katika ukali wake, alishika ile saa ya mezani ile. Kakumpiga na yurudeni. Lakini salama kaihepu. Lakini angalimuumiza sana. Ni nzito ile chuma. Alikuwa mkali sana. Kinyume changu. Wewe ulikuwa uloe kupiga? Ulikuwa ukipiga wanafunzi? Alikichora sana. Akaa Said Hassani naye. Bado mimi niko. Wewe umekwenda Najahi kabla Said Hassani hayaya? Kabla? Ndo zamani. Said Hassani alikuwa kwa thawra ya lugha ya Kiarabu. Akaja na mamko wa lugha. Lakini vijana walikisoma, walikifahamu. Kaishi madrasa. Said Hussein akaya kutoka Unguja. Baada
kuketi na alipoondoka Mwalimu na mwenye Said Omari wakaketi sana Unguja, akaya kisha akaamua kurudi baadaye. alipoamua kurudi akawa huko Dar es Salaam. Akanambia sasa Dar es Salaam ni mimi peke yangu, Nataka msaidizi. ndo nisaidie. Basi kaondoka mimi, Kumfuata ndugu yako. tukaishi Dar es Salaam mpaka siku za kutolewa kwa sababu mulafaka zilopangwa tu Hazikuwa na kwa tutanganya siasa na dini. Na hakika siku moja alitoa hotuba ikawa ni siasa tupu. Serikali ilikuwa imepasishwa kazi ya watu watafanya saa 1 mpaka saa 7. Siku gani? Siku za kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 7. hakuna tena hapo. Sasa ikaya swala, je, siku ya Jumaa Itakuwa vipi? serikali ikatangaza waandike barua waandike barua watu. Mimi sikulikubali Waandike barua ya kuomba ruhusa. Kila siku ya Jumaa waandike barua. Ili kila Jumaa barua mwaka moja. Nika siku ya Maulidi ya Mnazi Mmoja tarehe 12. makubwa ile. Mawaziri na ilikatoa hotuba. Nikanena si halali sisi kulazimishwa kuandika barua kwa ajili ya kwenda kusali Jumaa. Kwa ajili ya kwenda kusali Jumaa. Ikiwa Uislamu hautambulikani hapa Tanzania miaka na miaka, hiyo mtu mpaka kutaka kwenda kusali Jumaa andike barua si halali. Ndio. Madhumuni kama hayo ikazingatiwa ni siasa, na ni siasa. Mimi mwezi 13 nikaondoka kwa zangu Amu. Huwa nikikimbilia maulidi ya mwalimu wangu Loli Seif. Tuko kule Mwalimu Salmini. Bibi Hussein kanambia usie huko, mambo yameharibika, Usirudi tena. Usirudi. Kategea Mamburui. Muhammad kanambia keti hapa tuwe sute. Tukawa sute pale Madrasatun Nur. Uketi tu kaandikiwa mshahara shilingi 60. Yani ulipokuwa sasa umeshindikana kurudi Dar es Salaam, Ustadh Muhammad akwambia wewe basi haina haja tena kwenda. Madamu kule kumekuwa na shida, basi tukuhitajia hapa, tushirikiane pamoja kusomesha Madrasatun Nur. Naam. Tukaendelea. Tukipoa cheki tutaenda benki kutukua shilingi 60 kwa mwezi. Kisa kaitwa msikiti wa Raskop. Amu. Na almarhum Sheikh Abdurrahmani. Husainia. Msikiti Raskop wa Amu. Kufanya nini? Sheikh Abdurrahmani alikuwa tajiri na mashua zake na niswalishe. Uwe imamu pale. Na kusomesha. Kama usomesha. Kwani wewe Sheikh Abdurrahmani al-Husaini ana uhusiano na msikiti wa Raskop? Alikuwa ndio umefika. Kawa napewa mshahara shilingi 5 kwa mwezi. Umetoka kwenye shilingi 60 umerudi kwa shilingi 5. Siku za nyuma za kukimbia, shangazi pia alikuwa sabudi. Akamwambia Mwalimu Salmini, mfunge huyu. Tie pingu. Apate kuwa na nidhamu. Kwa pingu muda wa mwezi mzima. Niko nyumbani kwa Mwalimu Salmini kule. Uruhusi kutoka. Hutoka usiku kwenda chooni tena Mkunguni kule. Pwani. Naona haya na tahayari. Kizi haja mpaka usiku. Upo wa kijana kanishika mkono na huku nimevaa pingu. Mwezi mzima. Haya kwa fupi. Naam. Yalikuwa ndio masomo yangu. Masomo yako. Na umetuelezea kuwa umesoma kwa ndugu zako wote. Alhamdulillah. Je, kuna wasokuwa ndani ya familia yako pia ulisoma kwao? Mbali Mwalimu Salmini alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani. Je, kuna walimu wengine walokusomesha ilmu? Mimi nilisomeshwa Said Muhammad Sagafu. Naambia mimi babako amenisomesha. Ndio. Na mimi mpaka nikusomeshe. Haya. Mimi asubuhi enda madrasa. Na kabla huenda pita nyumbani. Alikuwa na nyumba 2 ile Tini kama mlifahamu. Ile pale kushuka kule Tini. Kwa Nana kule. Kule kwa Nana huko pande huko. Naam. Kana Bertha Burda.
tukaanza burda mintadha, tukisikilia ya sabu hunizengea hanioni. Siku ya kwanza mara 2-3 tulikuwa na mara 2-3, mara pili kusikia ya hasabu sabu wana alhubba munkatim, ukaona hapa utanitosha mimi. Alinisomesha ni Said Omar Sagaf, ndugu yake Said Muhammad Sagaf, mdogo wake ni mdogo. Akaniambia hayo, sisi tumesema kwa babako lazima sisi tukusomesha. Lakini kwa kile katiti nalipata muda kwa sababu nilikuwa mzikuoa kwake. Ulikuwa ni mkuu wako, bali kuwa ni mwalimu wako alikuozesha. Nikasoma. Ndio. Said Omar Sagaf. Ulisoma nini kwa Said Omar Sagaf? Tafsiri ya Qur'ani. Nikawa Habibi Ali kaniambia ndo magharibi Riyadha, kanisomesha bin Aqil. Akusomesha bin Aqil Alfia pia sikuimaliza. Ndio. Akanisomesha tariqatu sahla ya istikhraj alqibla, akanisomesha nuzhatu nadhar. Ulimaliza lakini hizo tulisoma 3. wewe na mimi na Said Abbas na Muhammad Said. Ustadh Abbas au Khatib wakati tuko Mambrui, aliosomesha mtu wa Mambrui. Wewe Mambrui kwa lala mimi kanisomesha, katusomesha nuzhatu nadhar. Ustadh Abbas pia akifundishwa hapa Mambrui. Mimi kama Mambrui, Ustadh Abbas ni mwalimu somesha Nur. Nuzha na tariqatu sahla na al-soda Qatru nada. Tulimaliza muda siku hiyo, ghafla akaniambia utafasiri hapa Mambrui. Sasa ulisoma Mambrui kisha baadaye nimekwenda Ramadhani akakwambia haya sasa. Kanibisha kijibao kaniambia utafasiri. Huyu uende wapi? Kanipitisha kenda kwa shangazi, kanitilia Fatiha, nikawa nafasiri kufa Jalalain. Ndio nisimamisha. Ndugu ni wote, hata Hassan huyu mama baba mmoja alimsomesha Kizungu, yani tena kawa ndani lakini andikia harufi A B C D. yeye alisoma yapo anifundisha Kizungu. Darasani nisomesha, mwenye elimu nisomesha. Kao katika wana wa ndugu zako sasa. Na ndugu zangu. Mwenye elimu wewe na yeye mwenye elimu mkubwa. Mtshemi sana. Salimia mahali tukisikiza darasa. Kwa Sheikh Muhammad bin Ali tukisikiza darasa. Talaqi. Kusoma darasa nini? Kusoma nini kwa Sheikh Muhammad bin Ali? Sizikumbuka. Si mashairi, hakufundisha mashairi. Yote na ni fundi. Nani? Darasa yake za Nasri mbali za Ramadhani. Darasa la Nasri ukisoma nini tasawuf? Kama ndio Al-Amini tabaraka Masudi siku za Ramadhani tulikuwa tutoki katika Madina ya Twari katika Twari ndio kabla hapo tukisikiza na darasa msikiti Malala msikiti Malala hiyo madihi na mtari mkuja msikiti Malala mkaenda kusoma kufundishwa kuja Twari na kutoa madihi msikiti Malala. Yalikuwa mambo ya ajabu. Wakati tukitoka hapo tukapita na Anisa Ramadhani hiyo Ramadhani
Saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi? Hizo saa 3 ya usiku. Tukishuka tukaenda Anis. kwa Said Muhammad Adnan. Kutoka Riyadha saa ngapi? Saa 3. Baada ya kufuturu Baada ya kufuturu. tunakuja Gatiti. Hamwe swali Isha. Mwanzo huenda kwa Said Muhammad. Ya. Nala. Mkasoma Madihi. Kisha mkitoka Nalalo mkaenda kwa Said Muhammad. Anisa. Mkaenda Anisa kwa Mkuza. Tukaya. Sio kwa Mkuza wakati hono. Mkuza. Kisha mkitoka kwa Mkuza mkirudi Said Muhammad Adnan. Kisha darasa yake tafsiri ya Tabaraka pia. Kwa Mkuza mkisoma nini? Madihi. Msoma Madihi. Alikuwa Nalalo na msoma Madihi. tafsiri ya Majma Sabu ile. Sawa ya sherehe. Nisoma. Kitoka kwa Mkuza mkirudi tena kwa Said Muhammad Adnan. Siku nyingine tulienda kwa Muhammad Masudi. Wapi msikiti gani? Msikiti gani? Wanayala. Akisomesha Madihi. Sheikh Muhammad Masudi baba kusuna Chichewadi. Sana kwa kazi. Kumbuka kwa kazi. Sana. Mashaallah. Kisha mkitoka zenu sasa murudi tena hapa. ulala mpaka wakati wa saa 6. Mkiswali Isha, mkiswali tarawih. Tena mkisoma tena Madihi baada ya tarawih. Sasa Habib, hayo muhimu sana, mazuri sana, na ni historia kubwa kwangu mimi. Nimesoma mingi yenye faida. Baada ya hayo yote, mwenye kusoma ilmu lazima usafiri sana. Nena wa inna al-ilma wa rihla tawaman. Inna al-ilma wa rihla tawaman. Hata wawili, elimu na safari. Je, safari zako safiri wapi na wapi katika mbali kutoka Kenya, Amu, Mamburui, Mombasa, sehemu gani nyingine ambapo ulisafiri katika ima kwa kutafuta elimu au kwa rihla zako za? Kuhusu safari, toka ujanani mwenye mwenye darusi alikinipenda sana, alikintukua safari na zilikuwa safari Malindi, ziara Shafii ilikuwa mara moja, lakini Kau, kila safari ya Kau aliwakutumtukua. Nilipata bahati kubwa ya kutukuliwa safarini, lakini hazikuwa ni safari za masomo, zilikuwa safari za kuhudhuria ziara, kuwatembelea watu. Kuanda ziara za kielimu ni wakati na Unguja. Said Saleh Mahmud Qahtani. Saleh Qahtani alikuwa ni mkwe wa Habib Ali. Na alipewa Asia kumpeka Unguja. Kuja Asia ni binti ya Habib Ali Badr. Kuketi sana Unguja. Kuketi sana Unguja. Nilisoma kwa Habib. Kwa hakika ukataona Habib alikuwa Habib Omar bin Saud. Alikuwa hasomishi tena. Habib Omar hasomishi tena. Lakini kufanya kilma
lakini si kitabu. Wewe kusomesha mlango baada ya mlango. Nikihudhuria Ratib al-Aqasi sanawati, fanya kalima ukapokea kwa nilisomesha kwa Sayyid Abdul Fattah Jamali, nilisoma kwa Abul Hasan Ulisoma huko? Nimeingia babu mausul alikuwa katika mlango mausul wasil, babu mausul wasil kicheni sisi namna kusomesha kasoma naham Sheikh Suleiman Alawi soma kwake Baraka Abdallah Sheikh Abdallah Saleh soma kumwomba nipende na mimi mtoto Badawi, mimi Badawi shekhe yangu na nini. Ulisoma kuanisha, ulisoma nini Markaz al-Islam? Ni Markaz nyumbani kwake. Anaonesha ijaza Sheikh Saleh, Abdullah Saleh, ijaza za al-Badiri. nani Al-Habib Umar? Sheikh Abdallah Saleh kuonesha ijaza za alipewa na Al-Habib Saleh za Al-Badr. lakini sisomi yao nabii, lakini sisomi. Sikiza na kwa Said Hamid Mansur soma karibu kwa watu wengi nilisoma, na nilipokuwa Dar es Salaam nilisoma kwa Sheikh Hassan bin Umair Dar es Salaam. Wanachuoni nilikuwa huko Wakati huo na Dar es Salaam. Hapo ulipokuwa wewe uko Dar es Salaam na huko Masjid Badawi na sauka kusoma kwa Sheikh nani? Sheikh Hassan bin Umair Shirazi bin Umair Ash-Shirazi. Wewe ni mtu wa pale Dar es Salaam. Kisa tulikuwa tuna safari na watu wa Misri, wakiwa natembea nao kwa tarjuma, tukaenda Singida, Dodoma, wakikutuba katika watu niliosoma kwao Jida, Habibi Shafii, Muhammad bin Umar Shafii, Muhammad bin Umar Shafii walikuwa ni watu Abu wa Jida. Yakut Nafis na mmoja kama Said Yahya Jida pia جدا مواسل محمد البيتي لسانك وحبيبي أحمد سلام أحمد بن عبد القادر، أحمد عبد القادر بن أحمد سجاف. درس لك الأسبوع بسوما مكسومني كل أسبوع نصعد نصائح الدينية فرمو سوما أبو بكر المشهور فرمو nyumbani kwake. Lakini ukiana katika zile rihla zako za haji, sio? Hiyo zamani tulienda haji miezi 6. Hizo mketi Saudia kwa miezi 6. Nisoma kwa Sayyid Muhammad Saleh Mnahar, nimesoma darasa la ndani ya Raudha siku za Ramadhani Kwa sana Sahih Bukhari. Hii somo kama juzi ndio somo kwa ikiongozwa na Said Muhammad
Saleh ibn Muhammad Saleh. Katika kwenye raudha tu. kisa ikafunga. Nisoma kwa Said Ali al-Maliki. Said Muhammad bin Ali. Hawana watu wa Makka sasa. Ndio kanifanya kiswa cha mzee na yeye iliyotolea. Musa Tafurahi kutolea. mzee alipokwenda Haji alikuwa yeye na Sheikh Said na Said Muhammad. akawapa senti zake wote kumshukia. Akashukia kwa Said Hassan Fadak Pale Makka. kamchukua kamutahara. Sasa pesa alimwatia nani? Habib. Hawa wawili Sheikh Said na Said Muhammad. Said Hassan Fadak kamwambia Said Ali al-Maliki kukotea mgeni huyu kutoka Afrika bisha amba basi tasomesha Babu Salam. Kisa tokwenda nyumbani kuna chai ukilioko hakuna uwalishi. Mzee kamwambia takwenda, lakini kwa masharuti. Mimi pesa zangu nimewafahamu, isipokuwa paoni 5 za dhahabu nazonunua. Hizi nimeziweka, nataka kununua kitabu Al-Qanun na huko kwako kama hakuna kitabu si sidali atambia mimi huyu ni watu mimi shida hela. Babako kanambia mimi Babake Said Muhammad akamwambia babako alitaka kitabu cha Al-Qanun. Kaambia nitakuja nyumbani. Lakini pesa zangu zote nimewatia isipokuwa paoni 5 za dhahabu nimeziweka, nataka kununua kitabu Al-Qanun. Kama kiko hakiko basi Said Ali alika mikono kitwani. Hiyo kashfa gani hii? Kunani kumedanganwa pale? Akaambia mambo makubwa. Miaka siku moja amesomesha, nikitoka kuna wale maatwarina wasanyao mafuta manini sofana mara zamani ilikuwa barabara tu punda upita baskili upita. Mmoja kanambia Habib, ngile wake zangu wawili sina khariji hiyo, sina khariji, nipe nami rupia utukue hiki kitabu, inshallah Mwenyezi Mungu utakupa pauni 5 za dhahabu. Kikaliko hakiko kimetiwa kenye Salatul Muhammalati. Twende nyumbani tukaangalie. Kukailiwa nyumbani. Haya, Abdullah Lahji namfahamu, tumeishi naye. Abdullah Lahji alikuwa kwa nyumbani kwa Said Muhammad. Said Ali chokora kikatolewa kitu. Mashaallah. Sasa kwa sasa utatukua paoni za dhahabu. Si ule alikwambia utapata paoni za dhahabu ndio hizi. Anambia kwa ni watu, Said Ali ulikuwa na vyaka vyaka. Kwa ni watu Kama walivyokuwa ule umwambia utapata paoni 5, huko umwambia nimeweka paoni 5. Allah. Nasoma kwake. Nasoma kwa Said Ali. Bin Abbas. Abbas. Mashaallah. Al-Maliki. Mashaallah. Nimesoma kwa Said Muhammad Amin Kutubi. Alikuwa huko Makka pia. Kupokea, tumesema kupokea. Kuhudhuria katika zile halaka na talaqina. Ndio. Ilikuwa Makka. Hao ni katika ulama. Hadhramuti nalifanya safari, kamtukua na Muhammad Sheikh Said. Kaambia na mimi nitakutukua wewe kama babangu alivyokuwa babako. Tukaenda naye. Mashaallah. Tukapambana na tuliopambana nao, siulize tena. Tukapita kwa hawa, akitupa ijaza.
mashallah. مشاطري مال الحبشي والمناطق Nasibu wote Abbas, nasibu wote walikuwa katika. Alhamdulillah. Mashallah. Na uliwahi kuandika hizo ijazati ulipewa? Muhammad aliandika. Naam. Chiko kitabu cha ijazati. Mashallah. Misri zamani tulikishuka kwa pasipoti ya Gandra tule. Mageresheni huo kule yu ndege kitu chile mihor. Chingio inge mwini tu. Ni mkapokea kwa Sheikh Hassan Makhluf, Sheikh Al-Azhar Sadiq kwa Dr. Mahmoud Abdul Halim, Dr. Mahmoud Abdul Halim, Sheikh Muhammad Zaki Ibrahim, صاحب العشيرة المحمدية. ما شاء الله. مسمى سيد محمد طنطاوي شيخ الأزهر. na wengineo wamenitoka wengi katika ulama wa Azhar. Mashaallah. Nimesoma ilmu alhadithi kuikusudia hasa. Niliweka 1,20,000 kutoka hapa mpaka Maghrib kwenda kusoma kwa muhadith wa Maghrib. Kina Al-Ghimari, kina Sheikh Muhammad Siddiq Al-Ghimari. Kisikilia Rabat kumpigia simu nataka kuya, kana mimi niko mbali sana. Yuko Tanja. Tanja. Lakini ndo basi karibu. Kwa mimi mwenyewe nikusomesha. Alhamdulillah. Kanisomesha kwa kupa ijaza. Riwaya wa diraya. Kanaandikia na ijaza. Mashaallah. Alhamdulillah. Kitabu gani hicho? Soma hadithi. zile hadithi maarufu. حديث الأولية، حديث المحبة، حديث المصافحة. الحمد لله. هوني علماء مغرب مسمى سيد يوسف الرفاعي في كويتي. ndio علماء وخليج au sasa Kuwait. Alhamdulillah. Mashaallah. Na bado tutaka. Alhabib, bila shaka wewe ni mtu umesafiri sana, umeonana na watu mbali. Je, katika safari zako kuna mu'tamarat gani ambazo kwamba uliwahi na wewe kuchangia na kuhudhuria katika nchi mbali? Tuweza ukatufahamisha kwa uliwahi kuhudhuria mu'tamarat gani? Kwanza kabisa ni mkutano wa Makkah al-Mukarrama. Alikuwa Sheikh Mustafa Alam akiakilisha sehemu mbalimbali hapa, akawafanya mauidha na mimi nikiyafasiri hapa Kenya. Alikizungumza mpaka mwisho na mimi nikifasiri mpaka mwisho. Hata watu wakahuniita kompyuta. Kwa uhodari wako wa kuweza kufasiri bila kutupa kitu. Tulianza tuka Dar es Salaam na ulama wa Azhar walikitoa mpaka mwisho, tukiufasiri sineno kwa neno, muhadhara kwa muhadhara. Huyu Mustafa Alam yeye alikuwa toka Misri katika Ikhwani al-Muslimin, mishikia Makkah. Tukampokea, akapendezewa na mimi, akanitaka niwe nitakwenda Makkah kwa mnasaba wa kufunguliwa Rabitatul Alam al-Islami. Mwanzo kufunguliwa Rabita katika 60. Tukateuliwa mimi na Maalim Said al-Qumri. Ikawa ndio safari yangu ya kwenda Saudia na safari ya kielimu. Kuhudhuria mu'tamar. Na yalikuwa ni fursa kubwa sana kudirikana na ulama walioalikwa mbalimbali. Nikapata talaqi kwao, nikasoma kwao, nikapata ijaza, nikajua wao, wakanaalika sehemu mbalimbali. Wakumbuka ni gani katika watu uliokutana nao katika Sheikh Muhammad Hassanin Makhluf, Sheikh Al-Azhar sabiqan, Dr. Mahmoud Abdul Halim, Sheikh Al-Azhar haliyan, na wengine pale Makkah na Madina. Bila shaka na katika ulama wa Saudia kina Sheikh Abdullah bin Baz tulika kwake hasa. Tukaenda safari ya pili, nakumbuka ilikuwa ni safari ya mkutano Misri, Majlisul A'la lilmuslimin chini ya Wazaratul Awqaf. Kwa mimi ule mkutano ulikuwa ni mustawa Wizara al-Awqaf. Mimi nilipoalikwa nikazuka fujo hapa. Huyu si hahusiki na wizara. Mimi si waziri al-Awqaf.
lakini waziri mwenyewe kaita barua ya kukata ule utesi kwamba hii ziara shakhsia. Mimi nimemwalika kama mimi. Ndio. Hiyo ni moja katika safari, na zote hizo alhamdulillah nilikizipatiliza kwa na shakhsia mbali walikwenda katika barzakh kuwazuru. Ndio. Lakini walikuwa hai mawaziri. Ndio. Wanti mbali katika jumla ya safari za mikutano ni safari ya Mauritania kufungua Risalatul Masjid Ishraf Rabitatul Alam Al-Islami. Ulikuwa ni udhu katika Rabita? Uliwahi kuwa ni udhu katika Rabita? Mimi nilikuwa ni udhu wao. Tukaenda mutamar Mauritania, tukaenda tena mkutano wa Saudia wa Risalatul Masjid pamoja na Al-Habib Sharif Haddad. Hii ilifanyika Mauritania, kisha mkalikwa tena ukiwa umefuatana na Al-Habib Ahmad. Tulikuwa na Mwalimu Said. Al-Qumri hiyo? Qumri. Katika jumla mikutano ni mkutano wa Kuwait, mutamar ilmi. Katika mkutano wa Bahrain bwana Sheikh Al-Azhar, kaya mwenyewe Sheikh Al-Azhar na wafdi wake, na mimi nikahudhuria Bahrain. Pia nimehudhuria mkutano wa Abu Dhabi wa mambo ya fatwa. Nimehudhuria mkutano wa Al-Maghrib mara kwa mara, hasa katika durusul hasania huwa zikifanywa kila mwaka. Imeshangaa sasa kwa hali yake mfalme. Lakini ilikuwa ni uwalishi kutoka kwa mfalme moja kwa moja ulihudhuria. Na uliwahi katika hizo mutamarat zote za mkadimisha auraqi? Wapi mkadimisha auraqi? Nilipeka makala tofauti. Mkutano wa Kahira si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Mara hii nilikuwa nende, wakiniletea taarifa ni kesho kutwa Jumatatu. Bado niko India, sikuwahi, lakini wakanambia tutakutumia Zoom tupate kalima. Nikawafanyia kilma hiyo la balighu anni baina taklif na takhfif. Akafurahi sana. Nadhani katika jumla ya natija waliniambia tueleze vijana walioko Misri wa Kenya tupate kuwapekea misaada nyama laili. Lakini mpaka sasa maal asaf sisi Kenya hatuyafanya lujna khariji al-Azhar. Na bila shaka hapa itakuwa ni jumbe pia kutoka kwako kuwa lazima sisi ambao kwamba ni wanafunzi waliomaliza Azhar kuwa kutakuwa na lujna ya khariji al-Azhar. Nimewaandikia mimi walioko hapa bei nafasi matupa nyinyi. Wao wataka kunifanya mimi kwamba mimi ni zaidi ya khariji, lakini wako khariji nayo hapa barua. Na katika nchi zisizokuwa dual wanaziita dual al-Arabia iko dawa na Uganda, Unguja. Zaidi ni nchi uliotembea zaidi ni za Kiarabu. Zikubwa umeifanya kwa umeiwakilisha nchi yako, umewakilisha umma wako katika mutamarat alhamdulillah za kimataifa. Bila shaka natushukuru. Siendi ila huona waraq, utanguliza waraq. Siendi melikwa kaketi tu kushuhudia, kasikiza, bali nayo huwa ukichangia katika linalozungumzwa. Mashaallah. Habib, bila shaka kwa kuwa umepitia sehemu mbalimbali na mashekhe mbalimbali, yani katika mmoja mashekhe walobobea, hebu hichi ulichokisoma na khibra yako ya maisha yako katika kusomesha, je, umeweza kuandika chochote ambacho kitakacho kusomwa na sisi wanafunzi na kitabakia na wanaokuya baadaye nao waweze kusoma katika zile zitu ambazo kwamba uliziandika? Tuombe tufahamishe kama kuna chochote umewahi kuandika. Mpaka sasa Naam. Ziko zitabu. Zingine zimepigishwa chapa. Ndiyo. Zingine ziko katika ndia ya kupigishwa chapa. Chapa zaidi ni an-nususu sariha. Ndicho kilichojua chapa zaidi. Kwa sababu ya mashtaka ya wengi ya vijana zetu kubabaishwa na hizi afkari ambazo kwamba
sisi tuziona hazina maana, ni kusumbuana na kukorofishana na kukufurishana. Tuambia tuwafanyie risala ikusanye ahami ya maudhui yetu. Nikaifanya an-nususu sariha, kwamba kwa hakika tutaraji imepata kabuli kwa talabatul ilmi, natija kutakiwa mara kwa mara na kupijishwa chapa. Imepijishwa chapa mara ngapi? Mara 4. Maana kina talab kubwa sana kimehitajika na watu kuweza kusoma na kuelewa, kwa sababu tumefanya ni kama buhuthi, hatukutia maelezo kuliko kuthibitisha nusus pekee yake za kumfanya mtu aweze kuvumbua na kuongeza na kupanua. Na Habib, kama watu wanapokujua wewe zaidi ni mtu wa tasamuh, unapokuwa wazungumza masala haya ya kueleza wijhat nadhar yako, mtizamo wako katika masail mbalimbali ya kidini, ya kifikhi, tunaweza kusema ni ya kiakida, wewe yulikana si mtu wa mizozo wala si mtu wa kupenda kukufurisha watu au si mambo yako hayo. Ina tofauti gani baina kitabu chako hichi na kitabu zingine tofauti hasa kiweze kumfanya yule ambao kwamba hata kama hako katika manhaji yako na fikra zako ataweza kufaidika nacho? Umetumia usulubi gani? Mimi nimetumia usulubi ya ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana. Si hamu yangu wala si pupa langu kwamba wewe mkafiri, wewe ni mushriki, kuliko kumtukua mtu kwa hikma na busara. Kama Mtume aliponena kuna mapote yatangia motoni ila pote moja tu, lipi? Akanena alladhi ana alayhi wa ashabi, ndio ikapatikana as-sunna wal jamaa, ana alayhi wa ashabi. Tajaribu kuyavunda makali mara nyingi maneno ya wenye kufurisha watu, kuwatoa katika mila, na kwa kuwa ni zetu zina asili. Mimi sikuona ajabu wakati nimekubaliwa ni mufti mmoja kanena wazi, sisi hatutambui umufti wa mtu mushrik. Sikufikiria kwamba mtu mwenye uchache wa maarifa atakuwa mpesi kumfanya mtu mushrik. Taban mimi si mushrik, naweza kuwa na makosa kadha wa kadha, lakini kuwa nitakuwa nina makosa ni mushrik ilikuwa ni kitu cha athari kubwa. Ilikuwa nijibu kwamba inshallah nitajitahidi nitoke katika ushiriki, kuliko kumwambia mwenye kumwambia mtu ni mushiriki na si mushiriki itakuwa yeye mushiriki. Hiyo ni katika hiyo hikma kwamba ndio ile na uti wa mgongo wa Uislamu, kabisa. Yuta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Alhabib, barakallahu fik. Hiyo uslubi wako ndio umeweza kuwafanya wingi wakupenda, alhamdulillah, wakavutiwa na mazungumzo yako, kiasi kwamba hata yule ambaye ameambiwa maovu kuhusu wewe, siku anapoonana na wewe na kusikia yeye kwa masikio yake yale unayozungumza pale, hubadilika, badala ya kuwa ni mwenye kutukia akawa atakupenda. Alhamdulillah, yeye imefaulu. Wala hatuko katika maradhi ya kuwataya watu, lakini walikuwa jamaa, si wawili, si watatu, si wanne. Tuambia sisi tunataka kuonana nawe. La kwanza akatuambia tumekuita bwana utusamehe, sisi tulikuwa hatutaki hata kuona uso wako. Pale mikamba basi inshallah yamekuisha. Alhamdulillah. Habib, umetuambia katika kitabu zako ulotunga ni an-nususu sariha. Kitabu cha pili ni al-mawrid, ambayo kwamba ukizisoma zile takariri utayua uzito wake. Maana kimepata sifa kwa ulama mpaka kuna zitu zipate katika maulidi yoyote utazipata. Na ikina tofauti gani na vitabu vya maulidi, vitabu za maulidi zingine? Kwa nini kwa paka ulama watakuwa wamevutiwa na ule uslubi wako na ile sera ya Mtume alivyoeleza na kisa cha mazazi ya bwana Mtume? Kwanza ni mukhtasar, kifupi yani. Kama ramoya akamalizika. Maana kila mlango ni sifungo zina na uslubi ya lugha
kujaribu kuifanya pesi, na zote takriban, si takriban bali ni zote ni iktibas ya aya au hadithi. Na tena umeteua, je, kunao hadithi za maudhui katika maulidi yako? Basi kumaanisha hakuna mtu haweza kutia ila kwa ile uliyozungumza. Kila kitu ulichokizungumza umehakikisha kuwa ni na sasa yao itatoka sherehe yake as-siratu sawi fil maulid an-nabawi. Imeandikwa na nani? Na mimi mwenyewe. Lakini habibi zeni kana Heloina ni la kitabu changu zingine ina lingine likaita as-siratu sawi. Yeye alikuwa ameandika kitu namna hiyo sawi fi tariqati al-Ba'lawi. Kingine katika hizo zote naona mwanzo ni nusus sariha kueleza akida ambayo kwamba wewe mwenyewe yamini kwa ndio sahihi. Pili ukaeleza kuhusu hiyo al-Mawlid ambao kama kimeeleza sira ya bwana mtume na mazazi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi. Vitabu vingine ni gani baada ya al-Laali al-Bahia? Sababu ni kitabu yatosha Habib Ali al-Jufri alitoa maoni kiandikwa kwa Kiingereza hasa al-Laali al-Bahia في القواعد الفقهية. Mambo hiyo ni ilmu ya usul al-fiqh, umeeleza قواعد الفقه sababu tumekifanyia ishab maelezo mengi na adila nyingi kwa nidhamu akademi, manake mashaallah inakubalika kiasi. Kumaanisha umetoka kwenye kueleza ya masala hayo umeingia katika kuihudumia elimu. Wajua kwanza katika qawaid al-fiqhiyya hakuna kitabu mukhtasar. Hakuna mukhtasar. Na chukua mukhtasar si mukhtasar kwa hakika. Mfano hiki chamfanya kijana hata aone raha kukisoma. Kwa sababu ni nususi ambazo kwamba pengine azipita si moja si mbili. Tunene mepesi ya kueleweka. Tunene katika kitabu chetu wenye ulama القواعد الفقهية katika niyata wameweka al-umuru bimaqasidiha. Mfano wake wameweka innamal a'malu, haitoshi. Kuna man kharaja fi baiti muhajiran ila Allah wa rasuli thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu. Ziko kadha zile hupanua habibi. Hakika kuna chengine kitabu chengine baada hiyo al-Laali kashfu al-ghumum kuhusu shairi, elimu ya mashairi namna ya kutunga kwa uslubu ambao kwamba ni rahisi kabisa, usahali na kwa kuwezesha watu waweze kuipenda kutaka kuthibitisha zitu ambazo kwamba ukizisoma hata ulama zingine hawazifanyi. Tunene kuna zile istilahati hata wenye fiqh hawatumii. Huwezi kushika kitabu cha fiqh cha mwanzo waambie kuna binti Labuni, binti Makhadhi, zile huya baadaye. Basi na alitunga mashairi wamezitia zile istilahati ngumu. Ni ngumu mwanafunzi ambaye kwamba ni mara kwanza kushika kitabu cha, hata mwanafunzi wenyewe washinda waziona ni nzito. Tumezika kando kufanya tasili kusoma elimu ya arudhi. Hili kabla hatuenda mbele ukatuambia kitabu chengine, nilikuwa napenda tufahamu kwa umetueleza wale kusomesha vitabu mbali, kama ukatuelezea kuhusu vitabu ulisomeshwa na Al-Habib Ali, vitabu ulisomeshwa na kina Said Muhammad Sagaf. Je, hii ni arudhi, elimu ya arudhi? Sikusikia ukinitaia katika mashekhe wale kusomesha nani haswa ulisoma kwake elimu hii ni arudhi? Ni zote sikusomeshwa, mmesomeshwa sikusomeshwa, lakini sana ilikuwa ni kushika mkono. Kisa kitu kama elimu ya arudhi hutegemea na mauhiba. Mara nyingine watu una uzivu kuisoma kama kwa taaqidati zile kondrani. Wanafadhali utunge bila kusoma. Na wewe uliwahi kutunga kabla hujaisoma arudhi kwanza? Nitunga nyimbo zimetekesha watu hata. Haya, sasa baada ya arudhi kuna elimu gani nyingine leo? Roto shairi
تحفيظ الشعر في بيان بعض ضرورات الشعر. بيان بعض ضرورات الشعر. الحبيب سالم الشاطري إننا تخفيض يني بعد كيكالي غاليك nani aweza kusoma kitabu hiki? Kwani mwasomesha hiki? Ambia tutasomesha, kwa sababu pia katika muhimu wa shairi ni kujua dharurati, na ukitoyua dharurati utaharibu kabisa. Muswadi kwanza nalimpa moyo wa Misri, akataka pesa kampa, mekiharibu chote. Mezitukuwa zile dharurati shairi, mezifanya si dharura, mezirakibisha kisawa. Kamba hizi si sawa, kama ya lima takuluna imekuwa katika dharuratu shairi kutumia limla, imekwenda kuandika lima la, sababu yeye alikuwa hana ile, akahuzingatia zile dharura zote ni zitu zimeandikika makosa, mezirekebisha sawa, kazi kabisa badala kutengeka kaharibika. Utaona kujua dharuratu shairi ni muhimu sana. Bahari ndio italingana. Kitabu chengine baada hicho kiko kitabu cha Taamulat. hakichapisha Bado kuisha. Taamulat ni kumfanya mtu apeleleze, fahamu kivipi anafahamisha mtu apeleleze iye, kupeleleza iye. Utasoma katika Qur'ani, wa idha anjaakum rabbukum khusu nabi Musa, idha anjaakum min ali fir'auna yasumuna su'a al-'adhab wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Imekuwa aya nyingine yudhabbihuna abna'akum, bas ile wa yastahyuna imefanywa kama neno mbali kuonesha fadhila za Mola, kuzihesabu kwa ni nyingi. Huku haikutiwa wa yastahyuna nisaakum kwa nia zaidi. Hapa Mola hataki kuonesha fadhila zake, lakini huku amekariri kutuonesha fadhila zake, kama musana fa imsakum bima'rufin au tasrihun ihsan. Imekuwa aya ya mahari, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة يا نساء النبي إن كنتن تريدن الحياة الدنيا فتعالينا وسرحونا سراحا جميلا. mbona hikutuambia fatatlikun biihsan, imetumia fatasrihun biihsan, faimsakun معروف أو تصريح بإحسان, limetumia ina la tasrih. Na mtume alipotaka kuwata wake zake aliambia Taala umateukunna wa usrih. Haitoshi kuyua kwamba tasrih leo umwambia mwanamke sarahtuka ni talaka, haitoshi. Mwate mwanamke talaka ya tasrihu. Kuna talaka si tasrih, ni talaka, si mwate talaka, mwate tasrih. Ngamia una mti au penda kufa kupona, hata kama fuatene na bwanake takimbia, waitwa sarah. Na tasrih ni kumwata ngamia akala akitakacho. Na wewe ukimwata mke mwate kwa tasrih kama ngamia unavyomwata, afanya atakalo, toka chako hiko silako kwa maana tasrih bila ku na kule ilipokuwa amri wa atu nisaa sadaqatihinna, mahari yametoa sadaqa taban. Hukwenda kwa kustulmenti talipa kisa kuonesha ukweli wako kwamba hizi ni tambula. Ukizipeleleza jini, ya maashara jini kad istakthartum, ya maashara jini, kwanza watangulisoma jini.